Hello, karibu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Leo tunaangalia aina tofauti za biashara ambazo unaweza ukazifanya ukiwa bado uko chuoni, au wewe ambaye umeajiriwa ukazifanya na ukaendelea na kazi yako na zisiathiri kabisa kazi yako ambayo unafanya, au zisiathiri kabisa masomo yako. Hizi ni kazi ambazo au ni biashara ambazo zinatumia muda kidogo, kwa hivyo ni wewe tu kujibudget, upangilia ule muda vizuri ili uweze kufanya jambo la ziada. Biashara ya kwanza ambayo unaweza ukafanya ukiwa chuoni, tunasema ni biashara ya taaluma yako. Ninatambua wewe kama mwanafunzi wa elimu ya juu au wewe mfanyakazi, unafanya kazi au unasoma eneo fulani. Je, umewahi kukaa na kujiuliza kwamba katika eneo langu hili la profession kuna fursa zipi za kibiashara ambazo ninaweza nikazifanya kwa muda wangu wa ziada? Nitakupa baadhi ya mifano. Unaweza ukawa wewe ni mtu wa IT. Je, wakati unasoma unashindwa hata kuuza antivirus au kufanya huduma ndogo ndogo za kuupdate vitu mbalimbali kwenye kompyuta za watu ikakusaidia kujiongezea kipato? Wewe unaweza ukawa ni mwanasheria. Natambua ili uweze kufanya huduma za kisheria ni lazima uweze kuwa na mihuri, kwa maana uwe advocate. Lakini kwa kipindi hiki ambacho wewe unaendelea na masomo, umeshindwa kutafuta firm moja ya kisheria ukajiatachi hapo ili wakusaidie kuzipitia documents na kusaidia kugonga mihuri, wakati ukiendelea na masomo na wewe ukaanza kutengeneza wateja, ukaanza kutengeneza mikataba au documents ambazo sio ngumu kwa level yako, na ukaanza kujiandaa na maisha baada ya masomo. Au wewe ambaye ni mfanyakazi unashindwa kwa muda wa ziada kujiattach kwenye law firm, unapotoka kazini ukaweza kutoa baadhi ya huduma. Unaweza ukawa wewe ni mwalimu, unasomea ualimu, kwani kwa jioni au muda wa weekend huwezi kufundisha tuition watoto. Jaribu kuangalia kwenye taaluma yako ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya. Wewe ambaye unasomea architecture kwa mfano, unaweza ukajiattach kwenye kampuni ukaanza na wewe kuchora hizo ramani, ukapata pesa kidogo, na itaendelea kukujenga kimaisha kama ambavyo tumezungumza kwenye video iliyopita, lakini pia inakusaidia wewe kupata pesa. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi au unasoma, na muda wako wa ziada badala ya kutumia tu kwenye social media na maeneo mengine ambayo hayadi tija kwenye maisha, ukaweza kutumia ule muda kufanya jambo ambalo lina boost maisha yako. Eneo la pili ambalo unaweza ukafanya biashara ukiwa mwanafunzi au ukiwa unafanya kazi ni eneo la kutumia teknolojia. Sasa hivi tuko karne ya 21 na teknolojia imekuwa sana. Sasa hivi tunazungumza mambo ya artificial intelligence. Kwa hivyo ni namna gani unatumia simu yako? Simu yako tayari huo ni mtaji. Simu yako ni biashara. Wengine mnatumia simu iPhone 17, unatembea na kiwanja alafu hauna biashara, maana ile simu tu ni thamani kubwa sana. Kwa hivyo unaweza ukaanza kutumia ile simu kuanza kujitengenezea kipato ukiwa kwenye foleni, unafanya vitu kwenye social media. Unaweza ukawa unauza vitu, unaposti kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukawa unasaidia makampuni mbalimbali kufanya social media management. Sasa hivi makampuni mengi sana yanatumia mitandao ya kijamii kuwafikia wateja wake. Kwa hivyo wewe ukiamua kujifunza namna ya kumanage mitandao ya kijamii, ni kitu ambacho kitakuchukua muda mfupi sana, na kwa muda wako wa jioni kwenye foleni, kabla ya kulala, badala ya kukaa kwenye simu tu unakutana na jambo lolote, unaweza ukaswitch huo muda kwenye kumanage social media za kampuni fulani, na ukaweza kujipatia kipato. Kwa hiyo kuna maeneo tofauti tu mengi ambayo ukitulia ukaangalia kwamba ninaendaje na teknolojia,
unaweza ukaitumia teknolojia kuingiza kipato kuliko kuwa unaitumia kiasara. Unaweza ukatengeneza contents. Sasa hivi wafanyabiashara wengi wanatumia watu ambao wanajua kutengeneza content na wana reach audience kubwa. Kwa hivyo unaweza kutengeneza platform ambayo inaweza ikakulipa pesa nyingi sana. Haihitaji tena kwenda, lakini unaweza kutumia tu simu yako na ukafanya mambo makubwa sana. Kwa hivyo utakuwa unaendelea na masomo au unaendelea na kazi, lakini kwenye ule muda wa mapumziko au jioni unaweza ukafanya kibiashara chako kimya kimya ukiwa umeishika simu yako. Eneo jingine ambalo unaweza ukafanya biashara ukiwa unasoma au ukiwa unafanya kazi ni eneo la consultancy. Ukiwa una elimu ya degree na kuendelea, manake wewe ni mtaalam kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa consulted kwenye maeneo ambayo wewe ni mtaalam kwenye hayo maeneo. Unaweza ukawa wewe ni mtu wa marketing na unafahamu matatizo ya watu kupata wateja na namna ya kudili na wateja. Kwa hivyo unaweza ukatoa huduma hiyo online au ukawa unafikia makampuni na kuweza kutoa huduma hiyo. Watu wanatamani kujua namna ya kufanya market research, watu wanahitaji kujua namna ya kuwafurahisha wateja wao. Kwa hivyo wewe kama mtaalamu kwenye eneo fulani unaweza kaamua kuanza kutoa solution hiyo kwenye jamii. Na kumbuka hizi zote ambazo nimezitaja hazihitaji mtaji. Kuwa consulted ni kichwa tu. Kichwa kimetulia, unaweza ukafanya kazi hii vizuri sana na watu wakakufurahia. Unaweza ukatoa consultancy za KIT, HR consultancy na maeneo mengine mengi sana ambayo wewe mwenyewe unafahamu taaluma yako na unaweza ukafanya. Unaweza ukawa unahitaji tu simu au unaweza ukawa unahitaji kompyuta pamoja na internet na ukawa unafanya kazi pamoja na biashara, au ukawa unasoma na unafanya biashara hizo ambazo hazihitaji mtaji. Sasa kwa wanafunzi wa elimu ya juu kuna aina nyingine za biashara ambazo zina mtaji mdogo sana na unaweza ukafanya. Mojawapo ya biashara hiyo ni biashara ya ubunifu. Hapa kwenye ubunifu pia yani ni kama tu tuseme hakuna mtaji, kwa sababu unaweza ukawa wewe ni mzungumzaji mzuri, unaweza ukawa ni MC mzuri, MC kumbuka kwa Dar es Salaam hapa na miji mingi mikubwa, au tuseme kwa Tanzania ni kazi ambayo inafanyika usiku. Kwa hivyo asubuhi umeshafanya shughuli zako za kimasomo au ushafanya kazi yako, na unapofika ni jioni, sasa unaenda kwenye shughuli yako ya UMC. Hapo inakuhitaji wewe tu kuweza kuzungumza, hakuna mtaji. Kuna wanafunzi ambao mko vizuri kwenye mambo ya DJ pamoja na music production, unaweza ukafanya hizo kazi ni jioni na hazikuhitaji wewe kuwa na mtaji. Unatakiwa tu ufikirie unaanzia wapi. Unaweza ukawa pia unaweza kufanya some graphic design, unaweza ukafanya na ukatengeneza vitu vizuri ambavyo vinaweza vikakukuza na ukaweza kupata kipato. Lakini pia kuna hizi biashara ambazo ni huduma. Huduma kwa maana ya unaweza ukafanya biashara ambazo zinahitaji nguvu yako. Hapa hatuhitaji mtaji, zinahitaji nguvu yako. Unaweza ukawa una take care ya watoto over the weekends. Ninatambua kuna wazazi wengi sana ambao wanaenda kazini mpaka Jumamosi na wanatamani watoto waweze kurelax over the weekends. Kwa hiyo unaweza ukatoa huduma ya kuwa unakusanya watoto, unawafundisha, inaweza kuwa unafundisha nyimbo, unafundisha vifaa vya muziki, unaweza ukawa unawafundisha maadili na ikaweza kukulipa. Unaweza ukawa pia unafanya huduma ya usafi majumbani, unaweza ukafanya huduma ya kufua nguo, kupika chakula over the weekends. Ni kazi ambazo kiukweli hazihitaji mtaji. Unaweza ukawa unajua kupika vizuri, lakini umekaa tu ni mwanafunzi au umekaa na kazi yako na unatamani kufanya kitu kingine na ukijitazama hujui unaanzia wapi. Hivi havihitaji mtaji. Kupika wao ndio watakao kupatia pesa ya kununua hayo mahitaji.
na utakapomaliza kuwapikia na nini utalipwa. Kwa hivyo badala ya kushinda tu nyumbani siku ya Jumamosi, unaweza ukatumia muda huo kujiingizia kipato cha ziada. Eneo jingine ambalo unaweza ukafanya na likakuongezea kipato ukiwa mwanafunzi au ukiwa unafanya biashara ni eneo la chakula na vinywaji. Kwa wale ambao mko kule vyuoni, mnaweza mkawa mashahidi, wanafunzi wengi ambao wanaishi hostel wananunua sana vyakula pamoja na vinywaji. Kwa hivyo unaweza ukawa unatengeneza chakula na unawapelekea, wanakupa oda na unawasambazia na ikakuingizia kipato kikubwa. Wanafunzi wanapenda chips, tengeneza, wanapenda juice hizo, tengeneza vitu kama hivyo. We mwanachuo kule chuoni, chukua oda za wenzako, watengenezee vitu vizuri kwa gharama nzuri, na utaweza kutengeneza kipato ukiwa bado unasoma. Jambo jingine ambalo unaweza ukafanya uweze kuendelea na masomo, lakini pia kufanya na kazi, unaweza ukafanya kilimo, au unaweza kufanya biashara za kimazingira niseme. Nina wanafunzi wangu ambao wamekuwa wakinishirikisha na tumekuwa tukichukua hatua tofauti tofauti, na ninafurahia sana. Wanafunzi wanasoma lakini kule kijijini wanalima. Kwa anavyopata boom, anatuma pesa nyumbani, mama lima ekari zangu 10. Hakikisha unamtumia pesa mtu ambaye unamwamini atafanya kazi yako vile inavyopaswa. Kwa hivyo nina wanafunzi ambao wako mwaka wa 3 na wana milioni 10, milioni 15 ambazo wamekuwa wakijihusisha na kilimo tangu walivyoanza first year, na wakaanza kutumia elimu hii. Kuja chuoni kusoma mjini haimaanishi ukiendelea na kilimo wewe umefeli maisha. Unalima na unavuna na unauza na unapata pesa. Kwa hiyo nakuwa najisikia faraja ninapomwona mwanafunzi amevaa joho na nina uhakika na milioni 15 kwenye akaunti yake, na sio tu kwenye akaunti, tayari huyo tumeanza kumfundisha financial investment. Maana yake ile milioni 10 imeanza kuzaa pesa. Huyo sio mtu anayeenda mtaani kuwa tegemezi. Tanzania ni nchi yenye ardhi kubwa na maeneo mengi yako wazi. Kule kijijini kwako likotokea, kulima ni gharama ndogo sana. Tumia mama yako, tumia baba yako, kaka yako, mtu unayemwamini kwamba ukimpatia ile pesa anaenda kweli kusimamia eneo la kilimo. Lakini hata kama hauko katika mazingira hayo ya vijijini, unaweza ukafanya ufugaji mdogo wa kuku, unaweza ukafanya uzalishaji wa miche, au ukawa na kibustani kidogo, ili mradi usiwe tu mtu ambaye umekaa na muda unaondoka pasipo wewe kujua, na ukajikuta umemaliza chuo haujui unaanzia wapi. Na mwisho kabisa unaweza ukafanya biashara ambazo ni za muda mfupi. Sasa hii imekaa kama ajira hivi, kwa sababu ninatambua kuna watu wakati mwingine wanahitaji watu kwa ajili ya kufanya ushering, au watu kwa ajili ya research assistants, Kwa hivyo unatakiwa uwe umekaa mkao wa kuweza kusaidia hizo kazi. Kwa hiyo make sure unajiconnect. Najua kuna channels sasa hivi mbalimbali ambazo watu wanajiunga kwenye magrupu ya WhatsApp, wengine kwenye mitandao tofauti ambazo pale panapotokea mtu anahitaji watu wa kuasha event, au watu wa data collection, anaweza tu akaposti kwenye hilo grupu na mtu akajitokeza. Kwa kufanya hivyo inakufanya uweze kuwa active na uweze kuongeza skills. Unaona, kama ukifanya data collection, kwa sababu unasoma research, unaweza ukaielewa kiwepesi zaidi kwa sababu umesoma na umefanya. Kwa hivyo kuandika research paper yako inakuwa ni jambo jepesi. Kwa leo naomba ni share hapo, lakini nitakupatia mwendelezo wa biashara nyingine za rejareja ndogo ndogo nyingi ambazo unaweza ukazifanya ukiwa bado unasoma au ukiwa umeajiriwa, pasipo kuathiri muda wako wa kazi au wa masomo. Stay tuned. God bless you. See you at the top.